Biology D minus. English C minus. Kiswahili D. History A. Mayo. CRE A. Mayo nyasai uora. History CRE A. Iso singine unaanguka. What is? Unatumia akili ya mando. Eh, my God. Uko na kisema kwa kichwa. History na CRE will not take you anywhere. Kama unaanguka hisi singine. Hata Kiswahili ujui, sikamo marahaba. History and CRE in this life of nowadays, you can only become a witch doctor or a rainmaker. Nilikuwa msikta make that. Anapita history na CRE. Do you want to you want to become a prophet? Dad, I was extremely sick. Sick gani? Kijana, if you say you are sick again, I will smack you severally. Ugali ndi unararua gorogoro. Ati alafu yeye ni actor. Mm. Wewe ni actor gani? Wewe ni actor? Eh? Okay, can you act? Nataka, I want you to act hapa. Tuone. Can you act? Can you act? Hata hawa actors. Hawa actors unaona hawa kuanguka vinyu naanguka hivi. Mm. Tunangoja u act. Can you act kijana? Unakuwa jeuri kijana? About this, na hii kijana kwa Facebook anajitanga smooth criminal. Ati criminal? Are you an actor or a robber kijana? Kijana, kasi with this kind of attitude. Kasi ni kukula na kulala the whole day. You are the king. Kijana, wewe.